Ndugu mtazamaji, karibu kwenye tutorial nyingine, na leo tutaweza kujifunza juu ya SQLite Database. SQLite kama nilivyowaambia inakuja na operating system ya Android, kwa ni embedded relational database, lakini ni relational database kama Oracle au MySQL, lakini utofauti wa Oracle au MySQL pamoja na SQLite, hizi Oracle na MySQL zile ni standalone server. Kwa hiyo zina run independently, yani ni application ambazo zina run independently, lakini kwenye upande wa SQLite sio standalone database server. Umeona? Kwa hiyo SQLite inakuwa referred as embedded kwa sababu ina provide in a form of library, kwamba SQLite ina library ambayo ina linki kati ya database yake pamoja na applications. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba hakuna standalone database server running in the background kama ilivyo kwa Oracle ama MySQL. Kwa hiyo database operations zote zinakuwa handled internally within the applications kwa kupitia hizo method au function ambazo zinapatikana ndani ya SQLite library ambazo tutakuja kuziona hapo mbele. Kuna class ambayo inaitwa casa, na hii class inafanya kazi ya kutoa access ya matokeo ya database query. Ndugu msikilizaji au mtazamaji, sitaweza kufundisha SQL query, lakini na assume kwamba utakuwa na uelewa kidogo wa SQL query. Kwa hiyo nikisema kwa mfano SQLite SQL select operation ambayo inakuwa performed kwenye database itarudisha multiple rows kutoka kwenye database. Kwa hiyo hii casa sasa ina provide access ya hizo rows kutoka kwenye database query. Kwa hiyo kuna hii ambayo ya kwanza ni close, ambayo inasema inner release all resources used by the casa and the close. Kwa baada ya kumaliza ku provide access to the results unaweza ka close. Pia kuna hii get count ambayo yenyewe sasa ina return number of rows, yani ile number of rows ambazo zimetokea kwenye result set. Hii move to the first ina move the first row within the result set. Kwa hiyo hii casa yako ita move to the first row katika ile result set yako ambayo imetokea baada ya kuissue a query. Na move to last vile vile kama move to the first, lakini yenyewe sasa ina move kwenda row ya mwisho kabisa katika result set yako. Na move to the next ina move kwenye next row baada ya kutoka kwenye row iliyopita. Na hii ndio tutaitumia sana kwenye ku display data paka kama ziko nyingi paka zote zitaisha. Na hii move specify the offset for the current position in the result set. Kwa hiyo ukija ukiachana hiyo casa class, kuna class inaitwa SQLite Database, ambayo hii class sasa yenyewe inatoa kama interface kati ya application na SQLite databases, ambapo inatoa vile vile uwezo wa kucreate, kudelete na vile vile kuperform SQL operations zingine kwenye database. Na kwa mfano hapa hii class inaweza kupatia wewe uwezo wa kuinsert data kwenye database, kudelete, kufanya queries zingine, na kuna hii exec SQL ambayo yenyewe sasa una execute a single SQL statement, lakini haitorudisha result set, yani data haitokuwepo. Na kuna hii log query ambayo ni ina execute a query statement, lakini inarudisha ile query ambayo imematch results from the casa object. Kwa hiyo ni SQLite Database. Tutakuja kutumia pia class, na class nyingine inaitwa SQLite Helper. Hii class imekuwa designed kwa ajili ya kukusaidia wewe ku create na ku update database zako kwa urahisi zaidi. Ina method mbili ambazo tuziofalide. Ya kwanza ni on create, na hii method inaitwa pale ambapo tunahitaji ku create database yetu kwa mara ya kwanza. Ndio. Kwa hiyo hii method inakuwa passed kama argument kwenye SQLite database object kwa ajili ya kucreate a database. Na kuna hii on upgrade. Hii sasa yenyewe inatumika pale ambapo kwa mfano unahitaji kuupdate application yako ambayo ushai launch kwenye Play Store, Google Play Store, kwamba kwenye hiyo SQLite database yako labda umeongeza columns ama umepunguza. Kwa hiyo kwenye database pale tuta specify versions. Kwa hiyo kwenye ku upgrade hapo uta upgrade kutokana na reference ya version ambayo uliipa database yako. Kwa hiyo kutokana na ile ambayo kwenye application itaji-update kuja kwenye version ambayo ni current. Sawa. Na hii inakusaidia kama unahitaji kuweka additional data kwenye hiyo SQLite database yako. Kwa hiyo tutumia sana on create, on upgrade. Na vile vile kuna methods ambazo ni za muhimu sana kama on open,
ambapo inaitwa pale ambapo database inakuwa opened, na vile vile kuna methods za SQLite open helper ambazo ni get writable database, get readable database na close. Tofauti ya get writable na readable kwamba hii get writable database ina open create database kwa ajili ya kuread na kuwrite, lakini kwenye readable ina create open database kwa ajili ya kuread peke yake, na hiyo close ina close database. Alafu kuna content values ambayo inatumika sana sana ku insert sasa zile data, kwa sababu yenyewe ni class ambayo inakuwa analog key pair value to be declared consistent table kwa ajili ya column identify na value ambayo inatakiwa iwe inakuwa stored kwenye hiyo column. Kwa hiyo unatumia content value ku insert value in the column. Kwa hiyo this class is particularly used when inserting or updating entries in the database table. Kwa hiyo hapo tumefika mwisho kwa hii slide yetu. Sasa tuende kwenye upande wa code tulione. Okay, na kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye upande wa code, yani kwenye tushafungua Android Studio yetu na tuna ile activity ambayo iko blank pamoja na main activity ambapo hamna kitu. Kwa hiyo ili sasa kuenda ile database operations tunatakiwa tuweke database helper class. Kwa kufanya hivi una right click kwenye hiyo package name yako new Java class, alafu unaandika hapa jina la Java class, nitaita database helper. Na ndugu mtazamaji, hii class ina extend SQLite open helper. Kwa hiyo utasema SQLite open helper hiyo, alafu utasema okay, mbona ime extend. Kama ulisahau pale unaweza kuandika neno extend SQLite helper. Kwa hiyo kama somo mwanzoni kwamba hii SQLite helper ina methods mbili ambazo ni on create na on upgrade. Kwa hiyo tutatakiwa tuzizi implement ile method. Ukija hapa unaona hii error itafunguka hii bulb nyekundu. Kama ifunguki bonyeza alt alafu enter, itafunguka hii hapa hii dialog, alafu bonyeza hii implement method, unachagua method on create na on upgrade. Okay, baada hapo tunahitaji kuwa na default constructor. Kwa vile vile una click kwenye hii bulb hapa nyekundu, unasema create a constructor machine super, na unachagua hii ya kwanza ambayo ni name string factory, hiyo ya kwanza na sio nyingine. Okay, unasema okay. Na okay, kwa hiyo hapa sasa hivi tunahitaji ku define database yetu kwa name, table pamoja na column zake. Unaweza ziandika tu hapo. Nitaandika baada hapo tuje hapa sasa, hii tufute hizi kwa sababu tutarahisisha tukiwa tunabaki na context peke yake. Kwa hiyo hapa kwenye name utapasi ile db ya database name, na kwenye factory utaweka null, na kwenye version utaweka 1. Unaweka namba yote lakini sasa tutaweka na 1 itakuwa vizuri. Okay, kwa tutakuja hapa kwenye on create. Sasa kama nilivyosema kwamba hapa kwenye on create ndipo ambapo inatusaidia sisi ku create table yetu. Kwa nita issue a string statement ambayo ni SQL query. Kwa nitasema query, nitaipa jina hilo yenyewe. Sasa itakuwa ni ile SQL query ya kawaida ya ku create table. So database yetu sasa hivi tusha create hapa, tusha create database yetu hapa. Kwa hiyo tunahitaji ku create table kutumia hii code. Kwa hiyo tutasema create table. Okay, alafu hapo tutaipa ile table name, alafu itakuwa na hizi column ambazo zitakuwa ni 3. Sorry,
Na hii ya kwanza sasa nasema itakuwa ni call phone, call phone, na yenyewe itakuwa ni integer kwa sababu phone ni integer, alafu itakuwa ni primary key. Okay, naweka mkato, unapiga hiyo sana column, alafu tuta issue kitu kingine hapa ambacho ni call address, yani column ya address, alafu yenyewe itakuwa ni text peke yake. Data type ya kwa upande wa string basi unakuwa ni text kwenye upande wa SQLite. Alafu unaweza kusema not null, au kwa sasa tuweke tu text peke yake. Alafu tutengeneze kitu kingine ambacho hapa ni ilobakia ni column ya email. Kwa column ya email data type yake vile vile text. Okay, kwa tutakuwa tumemaliza kwenye upande wa SQL yetu. Kwa tutatumia ile exec, tutatumia hii hapa object SQLite database kwa ajili ya kuexecute hiyo SQL yetu. Kwa sema SQLite database.exec hiyo exec SQL, alafu nitapasi hii query ambayo nimeandika hapa. Okay, kwa hapo tutakuwa tumaliza. Tukija kwenye on upgrade hapa sasa tutakiwa tuandike okay, kwa hiyo hapa kwenye on upgrade tutaandika SQLite database, yani object ya SQLite class, alafu tutasema .exec hiyo exec SQL. Kwa ndani tutaandika SQL ambayo ni nasema drop table if exist, alafu tutaweka table name yetu kwa kusema table name. Okay, kama nilivyoelezea mwanzoni kazi ya hii on upgrade nadhani unaifahamu. Okay, kwa hiyo kilichobaki hapa tuchukue hii on create, alafu tutasema hii on create tutapasi hii SQLite object kwa kusema SQLite database hapa, na bila kusahau kuja hapa chini tutakiwa uandike ni SQLite, kwa itakuwa ni SQLite database isa sana this kama ilivyosema get writable database kwa ajili ya kuwrite database yetu. Tutaweka semicolon, kisha una create instance name hapa na hiyo itaondoka. Kwa hiyo tumemaliza kwenye upande wa hii helper. Tuende kwenye main activity tutengeneze instance ya hii class database helper. Tusema database helper, kwa hiyo tukua database helper is equal to new database helper, alafu humu ndani kwa database helper kama unaona tunapasa context hii hapa, hii context. Kwa hiyo context yetu hapa itakuwa this, na kuensure if database created tutatoa toast message ambayo nasema database and table created successfully. Okay, kwa test application yetu. Okay, application yetu sasa imesha run na utaona kuna toast message inatokea database and table created successful, kama unaona ile toast message. Kwa database yetu imeshakuwa created, na kama unakumbuka database yetu tuliita SiveDB. Okay, kwa unaweza kuja kuicheck kama imekuwa created kwenye simu yako, unafungua hii device file explorer iko hapa alafu hapa ni kwa shafunguka, unakuja kwenye inakuwa hivi, yani ukishafungua device explorer inakuwa kama hivi. Unakuja kwenye data, alafu utafungua data itakuwa imefungwa hivi, utafungua hii data, alafu utatafuta package name yako. Kwa sisi package name tumesema ni com sura my first app, alafu utafungua upande wa database ambayo ilikuwa imefungwa, utafungua utakutana na hii SiveDB hii hapa. Okay, kwa hata kama tukisema tu change database name sasa hivi tena utaiona imekuwa created. Tuseme database name ambayo tutaibadilisha hapa itakuwa ni labda tuseme example.
Kwa tukirani application yetu tutatengeneza database name nyingine hapa. Okay, utaona toast message database and table created. Kwa vile vile, na kama hii uioni, ukija hapa utachagua hiyo emulator hapo, au kama una device utachagua device, lakini kwa emulator inakuja hapa, na device mara nyingi itakuwa ni ngumu kuona kidogo. Kwa hiyo emulator itaonekana vizuri zaidi. Kwa iache load, tafuta package name yako ambayo ni hii hapo kwenye database. Unaona tuna example hii hapa ya kwetu imetengenezwa hapa. Kwa hiyo database imeshatengenezwa successful. Kwa video ijayo tutajifunza jinsi gani na ku insert data kwenye database yetu kutumia edit text pamoja na vitu vingine. Kwa hili kwa sasa.